Mama Jaube? Eh. Hey, nimekuja leo na jambo msiriki. Mwaga vitu. Unajua kila siku nakufuata, unaleta cheche. Kila siku nakuja, unaleta cheche. Tarehe 20. Pale Jumaa. Ijumaa kesho kutwa hapa. Eh. Hey. Na kupeli, unajua leo ameuza ng'ombe? Eh, hey, hey, na Buganda. Nimeuza ng'ombe kwa masukudi. Na mimi Uganda Ijumaa na Jumamosi kama kuna matukio mwagika baba. Eh bae, sasa unajua yule msanii anasema hata kama ni Masai ananipa hai oh hai baby. Tuli sasa. Eh bae, ile anaitwa Masai. Wewe unamjua? Eh bae, anakuja pale Kokoriko. Hanex anakuja pale. Oh. Alafu sasa haiko mwenyewe. Unajua wale anaitwa Mjegondi Classic Band. Wale tu kitu kidogo tu unasema katapila. Eh, katapila. Eh, kama hii. Wale. Wewe unajua. Eh bae, watakuepo pale. Sasa kiingilio unajua ni shingapi? 10,100. Sunae baba unanilipia na nauza ng'ombe. Eh, nauza ng'ombe nishike tena. Nishike. Nishike tena nikuambia kitu kingine. Nishike tena nikuambia kitu msuri. Tukararue. Eh bae, kitu kingine msuri najua ni hivi. Jumamosi. Tarehe 21. Tarehe 21. Unajua tazazi. Eh. Niguse kwanza alafu ndio nikuambie. Oi, hela ni ngumu acha ngumu. Niguse tena. Eh bae, anakuepo pale se champion. Babati. Babati ndani nilipitaga hiyo mahali na usongo nayo. Nakupeleka tu kwa kuzidi kule. Alafu sasa tukifika kule nakufundisha namna ya kupata hela unadanga. Nadanga na duli lakini sasa ametoka sadalama kuna kule, hela. Ametoka kule. Alafu kitu mzuri atakuepo Mafukuli. Eh? Mafukuli. Oh, yule yule nani? Eh baba. Atakuepo Mafukuli. Atakuepo yule mwenzake anaitwa Wisikidi. Wisikidi. Okay. Atakuepo pale. Okay. Anajua yule mtu amempa. Jeje yupo tijeje. Mm. Atakuepo pale mjengoni. Lakini mimi nataka tu hiyo duli. Utadanga naye. Eh babati pale champion. Alafu najua kiingilio babati ni shilingi ngapi? Kwa mtoto wa kike kama mzuri. Mweupe au au mweupe. Ara kwa mbaba ra vesi kete aje na 5000. Shilingi 5001. Kwa wale wenzangu ambao chakula yao ni paka apige magelele 7000. Hoi, kwa hiyo wanawake 5000 wanaume 7000. Babati champion. Si champion pale. Jamani tukutane mama Nero nitakuwa pale nitajifutua. Na sio wewe tu. Hata na mimi si anaenda. Usinibane sasa kila mtu atachukua time yake. Masai mpia pia na mimi nitakuepo pale kuhakikisha hamna mtu analeta fujo. Sasa hivi ameniongezea jina la Kisungu ananiita Pimbi.